Naam, karibu sana katika kipindi hiki maalum kikirushwa katika chaneli yako pendwa kabisa ya Clouds TV. Mimi ni Ibrahim Nasol, leo niko katika uwanja huu wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam tukimsubiri mtoto Gertrude Cremes akitokea nchini New York, ambapo alienda kuiwakilisha Tanzania, lakini pia alienda kuwawakilisha watoto wenzie huko. Kama unaweza kukumbuka, jana kulikuwa na mkutano uliohusisha viongozi mbalimbali wa nchi zote duniani, ambapo walienda kuzungumzia mabadiliko ya hali ya hewa. Matangazo yetu yanaruka moja kwa moja kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tembelea tovuti yetu ya www.cloudtv.com kwa habari zaidi, lakini pia kwa wewe ambaye utakuwa umekosa vipindi vya nyuma, unaweza ukiingia YouTube na ukaandika Clouds TV ukapata video za nyuma ambazo zimekupita. Naam, kama unavyoweza kujionea, watu mbalimbali wako katika uwanja huu wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam wakimsubirisha mtoto Gertrude Cremes. Kuna wazazi wake, ndugu pamoja na watu wa karibu wakimsubirisha mtoto huyo ambaye alienda kuiwakilisha vyema nchi ya Tanzania, ambapo alizungumza mbele ya viongozi wa nchi zote duniani. Naam, ni mtoto Gertrude huyo, kama unavyoweza kumuona hapo anawasili, watu wakimlaki kwa makofi na vigelegele, wengine wakifurahi juu ya kile ambacho alienda kukifanya huko nchini New York. Ni mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 16 akitokea jijini Mwanza nchini hapa Tanzania. Usisahau kipindi chetu kinaenda kwa udhamini mkubwa wa Vodacom. Kazi ni kwako. Vodacom wanakuambia ongea daily, jipatie line ya Vodacom leo uweze kufurahia huduma zao. Ni mtandao unaotoa ofa nafuu kabisa kwa ajili yako. Naam, shamla shamla zinaendelea katika uwanja huu, ambapo mtoto ndo kama hivyo amewasili, watu wanaendelea kumpokea na mambo mengine yanaendelea. Ni mtoto ambaye ana confidence ya hali ya juu. Okay. Sawa, kwa wale ambao pengine labda hawakupata time ya kutazama kwenye television, kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya? Kitu ambacho nilienda kukifanya hiyo kuwakilisha vijana na watoto dunia nzima kuhusiana na mkutano wa kusaini makubaliano ya Paris. Okay. Na ilifanyika mbele ya viongozi wangapi? Ilifanyika mbele ya viongozi wanachama wa Umoja wa Mataifa zaidi ya nchi 170. Okay. Na confidence ulitoa wapi? Ni kutokana na shughuli mbalimbali ambazo ninazifanya, kuhudhuria katika vikundi mbalimbali. Naam, inaleta raha sana. Huu ndo mwisho wa makala yetu hii fupi, lakini kumbuka mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kijacho. Mtangazaji wako ni mimi Ibrahim Nasol, ungana nami kesho muda na wakati kama huu. Na safari yako kutokea Tanzania mpaka kufika UN ilikuwaje? Safari yangu kutokea Tanzania mpaka kufikia UN ilikuwa na vikwazo mbalimbali njiani, lakini hata hivyo tuliweza kufanikiwa kufika salama.